Inji ya Kenya sahi ni meli ambayo inazama. Sahi inji ya Kenya tumefika pale mahali hata sauti zimeanza kupotea. Ruto sahi anatuibia kimabavu. Raila Amolo Odinga baba, sisi tunaumia. Sababu wakati hawa watu bado wanasema wanaongea, hawa watu wanazidi kubai muda. So that what you took ya muda. Sitaongea mambo mingi. Najua naona watu wakisukumana hapa. Na imagine hawa watu ni kama uchumi kwao iko sawa. Because unapoangalia inchi, kuna watu tunapoongea machozi inatiririka kwa vifua zetu. Kuna pastor aliomba katika sherehe ya Ruto siku moja wakati wa campaign. Na akasema Mungu saidia hii serikali ya Kenya kuisha. Nafikiri mnaanza kujiona. Na pastor alikuwa ndani ya kiroho akiombea Ruto na Gashagwa. Sahi unapoangalia nchi ya Kenya, nchi ya Kenya sahi ni meli ambayo inazama. Sahi nchi ya Kenya tumefika pale mahali hata sauti zimeanza kupotea. Ruto sahi anatuibia kimabavu. Raila Amolo Odinga baba, sisi tunaumia. Sababu wakati hawa watu bado wanasema wanaongea, hawa watu wanazidi kubai muda. So that watu tukufe kufe ndio waone kama wataweza kubadilisha uchumi wa inji. Baba kama umechoka kidogo, tunakuomba, tunajua wewe ni mzee, patia hata baba wino. Ruto ampatia only 72 hours. Atakuwa amerekebisha uchumi wa inji. Ruto ana uwezo wote wa kurekebisha inji. Na tunaposema Ruto ni mwizi, tunasema tukimaanisha, sababu Ruto hata alibia watoto wetu laptop 2013. Ruto anaambia Raila ati serikali yao ndio ilifanya unga ikapanda. Ruto na Uhuru 2013 ndio waliapishwa kama president na deputy president. 2017 Ruto aliapishwa kama president, Uhuru aliapishwa kama president, Ruto kama deputy president. Anafaa tuambie sisi kama Wakenya. Na hapo Wakenya ndio tunafaa tufunguke. Ruto anajifanya anajibishana na Raila na sisi tunazidi kuumia. Imefika ni wakati sisi tunafaa tutoke, tuende kwa barabara, tupigania haki yetu. Sababu uchumi inazidi kuumiza watu. Tunakatwa pesa ambayo hujui inaenda wapi. Niliwaambia kama unajua ile namba ya NSSF, jaribu kudial, uone nakwambia error. Hii tawe yenye wanakata inaenda wapi? Imefika ni wakati tumeamua, tutuamue. Na si mbali, kuanzia next week. Sababu tunazidi kuumia, vitu zinazidi kupanda. Tunaambiwa tunaweka masufuria kwa vichwa. Ruto anakula vizuri, Gashako anakula vizuri. Watu wengine hata sahi kwa choo hawaendi, juu wataenda kwa choo kunye nini. So tunaambia Ruto, sisi hatuogopi. Na si ya Raila ndiye anatuambia tuende maandamano. Nafikiri mmeona leo venye mwenyewe amemheshimu. Anajua this is the people president. Walikuwa wamesema Raila jaribu kanyaga Murang'a. Wameona ile reception Raila amepewa. Wao wakiwa mmoja wao. So tunasema imefika ni wakati hawa jamaa watoke waachie rais aendelee na inji. Kama watatoka, sisi tunasema tutarudi kwa barabara na si mbali ni next week Thursday. Asanteni sana msafiri. Thank you.